Ukitafsiri jina la Spana kama unajua maana halisi ya Spana, ndio hautakiwi kushangaa mimi nilifanya muziki wote. Huwezi kushindanisha nyimbo mbili tofauti, vibe tofauti. Ni zote ni singeli, lakini ukisikiliza vibe ni tofauti. Ni vile tu ni kwamba muda utazidi kuongea zaidi kuliko maneno. Ukitumia maneno kujiaminisha, mimi ni mkali kwa maneno, watu watajua tu kama wewe ni mkali, watajua kama wewe ni mkali. Namsubiria tu mzee Yusufu naye aniletee zake verse ninyonge nawe taarabu pale Kinyamwezi kabisa. Wasanii hapa ambao sasa hivi wanaendelea kubaluza kweli kweli kwenye social media mbalimbali. Niko na DJ Moshizo utawaua, niko na Jet MC pamoja na Vanilla au sio bana, mshamba kutoka Mwanza. Inakuwaje? Kama kawa. Shwari. Kawaida. Ushindi ni mwingi? Unyama kabisa kitaifa. Fresh kitaifa. Taifa linajua. Taifa linajua kweli. Tukianzia hapo bana, tuanze kwa Moshizo. Umekuwa ni mmoja kati ya DJ ambaye anatishia sasa hivi, au tukuite DJ Khalid wa Bongo, kwa sababu umekuwa unadondosha vyuma juu ya vyuma, au sio bana? Tunataka tufahamu siri ni nini ya kuachia machuma ambayo kila siku linatoka hili linaingia hili. Cha kwanza ni unajua sana watu wa kimaskini, kwa hiyo ni kukimbia umaskini. Maana tuko na hasira. Yes, na nipo hapa na Waswahili wenzangu wote, unajua yes, hatutaki umaskini, ndio maana tunazidi kupambana kila siku. Ndio. Lakini by the way Moshizo, nimepitia baadhi ya maoni ya mashabiki kupitia nyimbo zako mbili ambazo umeachia siku za hivi karibuni. Nazungumzia nyimbo ya Wivu ambayo umeachia mwaka jana pamoja na ile Mapenzi Hisia. Na tukiangalia vizuri vitu ambavyo vilianza kutrend ni kutoka kwenye mtandao wa TikTok. Nazungumzia kama Wivu pia ile trend kule TikTok, au sio bana, na Mapenzi Hisia pia hivyo hivyo. Lakini tukiangalia tunaona kama umechukua nyimbo za wasanii, wanakuambia kwamba umechukua nyimbo zao and then ukajimilikisha wao. Tunataka uleke clear juu ya swala hili. Comment za mashabiki zinasema hivi. Au ni mashabiki, so uwezo kumzuia mtu yote kusema chochote, lakini yote ni mipango. Kabla project haijatoka, mimi hapa na msanii ndo ambaye tunapanga hii ngoma, tunaivujisha TikTok. Ndio maana ina trendi. Kama Mapenzi Hisia tumeamua hii ngoma tunaitunga, tunaivujisha, tunaitrendisha. Wewe uwezo kumzuia mtu kusema chochote, kwa sababu sasa hivi ilimadi uwe msanii lazima uwe na upate ma investment. Wale watu ambao wanataka kukupa ma investment lazima wapitie account yako, ina comment nyingi kiasi gani. Kwa hiyo watu wanao comment vibaya kwangu mimi wananifanya niweze kuzidi kupata madili kama hayo, kwa sababu mtu ambaye anatoa dili kama hizo hawezi akaangalia huyu mtu kasema kitu gani, anaangalia comment ziko ngapi. Huyu akipost kitu comment 200 tunamtaka. Kwa hiyo wao wazidishe. Ndio. Yes, na wanaita fursa sasa hivi. Tukirudi kwa Jet MC, au sio bana, ni mtoto wa Morogoro kabisa kule, mtoto wa Mkundi, au sio? Tukirudi kwako sasa bwana Jet, comment zimekuwa nyingi pia kuhusiana na ile goma, na hata pia wanao kule zinavyosemekana wanao kule wa Morogoro pia wanadondosha comment zao, lakini wengine wakisema kwamba ndio mwakimbia mazima. Ni kweli mwakimbia mazima Moro? Hapana, unajua nini? Mimi nipo kwenye njia moja ya utafutaji. Ndio. Naangalia sehemu ambayo unaweza kupata kwa urahisi, naenda kukaa huko. Sijazaliwa Morogoro, basi nifia Morogoro, hapana. Ndio. Mimi natafuta kule Morogoro nyumbani, nitazidi kukua hapa heshima yao kama ile nyumbani. Lakini siwezi kuwakimbia moja kwa moja hivyo, hapana. Mimi kule kuna familia yangu yote, kuna mama, kuna baba na wengine wote wako kule, siwezi kuwakimbia moja kwa moja. Ila kwenye utafutaji ndio. Ndio. Kwenye game la music ili utafutwe na mtu fulani lazima uwe na kitu cha tofauti. Haiwezekani tu mtu akakutafuta from nowhere. Siku ya kwanza Moshizo anakucheki ilikuwa ni wapi na ilikuwaje? Kwanza kwenye hapo kutafutwa, umeona hapo? Ndio. Muziki wa singeli una njia mbili. Ukitaka unakuwa muuni, ukitaka unakuwa msanii. Ukiwa msanii utatafutwa na watu wengi. Ukiwa muuni utatafutwa na wauni, si ndivyo? Ndio. Siku kwanza mimi Moshizo anatafuta, unaona Mungu anaweza namna gani? We blessed kupiga dude kama hilo unavyoliona wenyewe. Limeenda mjini. 99% umehusika kwenye kupika hii ngoma ya Mapenzi Hisia, au sio bana? Ni mtu ambaye wewe ndiye sauti ambazo zilianza kuvujishwa na kwenye social media zingine. How you feel? Yaani najisikia vizuri kutokana na nini? Ni idea kubwa ambayo imetoka kichwani kwangu. Ndio. Na ikapokelewa na wakubwa. Wali bless mpaka sasa hivi nimekuwa hapa. Yaani shoti ngoma kwa asilimia artist nimehusika mimi, lakini na wenzangu nao wamefanya kwa uwezo wao. Umeona kama Vanilla alivyopita. Umeona ile face ilivyotulia. Yaani maana yake ingekuwa naita lombaya angepita ile potelea kule, si unajua. Angeimba popote. Huyu anaweza kuimba popote watoka ujinga. Lakini umeona pale unajua hiki kichwa kabisa kimetulia. Umeelewa? Yaani amebariki. Spana. Spana. Anaita Spawn, anaitwa Spawn kama kaa.
Kinyamwezi. Kinyamwezi zaidi mwanangu. Vanilla, kuna kitu kimoja hivi. Watu wanasema ni mshamba kutoka Mwanza kaja na huko. Umewasurprise sana wa Tanzania. Labda walikuwa wanajua tu kwenye Bongo Flava unapita, lakini mpaka kwenye single umepita na umepita kama na mtindo ule wa Bongo Flava. Umewezaje kufanya hivyo bwana Vanilla? Kwanza ukitafsiri jina la Spana kama unajua maana halisi ya Spana, ndio hautakiwi kushangaa mimi nilifanya muziki wote. Ndio. Kwa sababu mimi mpaka najiita Spana nilikuwa najua mimi naweza kufanya nini na nini. Ni nati zipi naweza kufungua, zipi na zipi naweza nikazifikia. Ndio. Kwa hiyo mimi nafanya muziki ya aina tofauti sana. Ndio. Ni vile tu ni kwamba muda utazidi kuongea zaidi kuliko maneno. Ukitumia maneno kujiaminisha mimi ni mkali kwa maneno, watu watajua tu kama wewe ni mkali, watajua kama wewe ni mkali, watakupa miaka yao 5 6 hapo itatosha kabisa kuambia hao jamaa waga ni noma. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watanisikia sana mpaka kwenye hip hop hapa, namsubiria tu mzee Yusufu naye aniletee zake verse ninyonge nawe taarabu pale Kinyamwezi kabisa. Au kila kona wewe unapiga mad purpose, sina limitation ndio. Na ile mistari mule kwa kuandikia nani? Aka siwezi nikaandikiwa, lakini pia napenda pia kuandikiwa na wasanii wenzao. Unajua sometimes una feel vizuri ukiandikiwa, lakini mpaka sasa hivi mistari au nyimbo ambazo nafanya nimeandika mwenyewe. Ndio. Na siku nikiandikiwa nitasema wimbo huu kaniandikia mtu fulani, lakini sasa hivi bado ubongo umechangamka, unafanya vizuri, kwa hiyo bado ninapiga Spana mwenyewe. Ndio. Hivi ulipata nafasi ya kusikiliza ile ngoma ya Wivu? Ni wimbo ni hit song ule, kila mtu anaofahamu. Kwa hiyo mimi kama msanii kuna nyimbo hata ambazo kuna watu hawazifahamu mimi nafahamu. Akiwa tu msanii ni mkali. Kama kama unafuatilia vizuri kwenye peji zangu pia, mimi peji yangu inaongoza sana pia kwa kuposti watu ambao hawajulikani, wanajitafuta kama mimi, kwa sababu unajua haso. Basi mimi huwa napostigi nikiona kitu kikali. Mara ya mwisho nimemposti kidensa kitu kama hicho kama sikosei. Ndio. Au vesi lake noma sana pale, mimi nikapenda kitu ambacho amekifanya na nikaposti. Kwa hiyo mimi napenda muziki. Ndio. Napenda muziki na naenjoy pia kusupport watu ambao wanapambana na wanaojua muziki. Ndio. Mule kwenye ngoma ukifuatilia vizuri, ukiangalia Wivu pamoja na hapa Mapenzi Hisia, kati yako wewe na Ibra, unaona ni nani ambaye aliyefunika vesi kweli kabaluza kweli ukiangalia tu kwa jicho lako la kisanii? Huwezi kushindanisha nyimbo mbili tofauti, vibe tofauti. Ni zote ni singeli, lakini ukisikiliza vibe ni tofauti na pia mada ni tofauti. Kwa hiyo ili uweze kupata ushindani mzuri ingekuwa wote tuko katika wimbo mmoja. Hapo kungekuwa na majibu mazuri. Alafu isingekuwa ni majibu ya kuongea. Ingekuwa ni majibu mtu anasikiliza anaona kabisa hii moja hii mbili. Kwa hiyo hapo huwezi kujaji. Nadhani kujaji hivyo sio, huwezi kupata majibu sahihi. Lakini by the way Vanilla, umekuwa ni mtu hatari sana kwenye masuala mazima ya kupika magoma. Ni mtu ambaye kupika maandazi. Ni mtu ambaye unatisha sana. Yes, lakini pia tukifinalize kabisa. Kwenye ile goma ambalo umeimba sasa hivi Mapenzi Hisia, umeimba kwa hisia kweli. Kuna namna ulishawahi kutendwa, ulivyoimba ni vya kweli mule ndani? Sana tu. Sana lazima ujue kuivaa sana. Ndio. Lakini hujawahi kutendwa? Ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye maisha, kila mtu anakutana nayo. Ndio. Ndio. Basi shukrani sana bwana Ngosha. Singoja tukashoot.